mimi nimekubaliana nao hilo swala. Hem, ngoja kwanza. Yes, unajuanza kwa kaa sehemu kujadili mambo yenu, kumbe kuna watu wametumwa wanasikiliza. Na kwambiaje, mimi nimekubaliana nao hilo swala. Tena nimekubaliana na wewe kwa 100%. Cha msingi hapo tunatakiwa tutafute mshenga. Huyo mshenga ambaye tutacheza naye dili ili kuficha masuala yako, mambo yako hayo. Ah, mambwende. Mimi wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kuhusu wewe kama utakubali kuvaa viatu vyangu ili kunitetea ndugu yako. Ndio. Masala ni wewe umekubali. Mimi sasa hapa napata amani sasa. Najua hili swala limeisha. Tunalicheza vizuri kabisa. Na swala la mshenga, mshenga sio tatizo. Mimi na vijana wengi washikaji ambao za kawatuma wakaenda kule. Na, lakini angalizo. Ndio. Huyu mshenga asijue chochote. Inatakiwa yeye apeleke kule barua kama vile kuna mtu kwa anataka kuoa, uko serious. Hii ni siri yetu na mimi nimekuamini bwana. Kuhusu swala la mshenga, tena mshenga ambaye yuko ngangari. Mimi na jamaa wangu anakaa hapa katikati hapa. Huyo jamaa wangu anacheza sana medili ya hatari. Anacheza sana michezo ya hatari. Huyo jamaa wangu ashaye kuuza viwanja. Viwanja vina mgogoro. Jamaa wangu ashaye kuuza nyumba. Nyumba ina mgogoro. Kuna nyumba moja akina nani hapa? Aliuza nyumba ya urithi. Ile nyumba kauza, watu wako ndani. Du. Eh. Sasa huyo kwenye swala ushenga tena, ushenga wa magumashi, anaweza vizuri sana. Basi haina neno bwana. Mimi nafikiri nimekuelewa vizuri. Lakini bwana Mambwende, naomba bwana, hii ni siri bwana. Naomba bwana sijue mtu mwingine yoyote bwana. Eh, na wewe cha msingi unatakiwa uhakikishe kwamba naoa alafu niache salama. So naoa alafu baadaye unanigeuka. Yaani hiyo ina shida kwa sababu hiyo ndoa yenyewe wewe ushakupanga bwana. Hiyo ndoa kama unaoa tu ile kimagumashi kuwa ili so. Hii swala sio ikishapoa tu tutajua ule tuna mpango sa vipi? Shanaa vizuri bwana. Haina tabu. Eh, mimi sidhani kama hapa kuna shida yoyote. Eh, lakini sasa bwana mkojani, mimi nimekuja hapa ujio wangu nataka ridhaa kutoka kwako. Kama inawezekana ni kuachie barua hapa ili akumposa binti yako uyo zawadi. Aha! Basi hilo ni jambo zuri. Na usio bwana? Sawa. Huyo aliyokupa barua unamjua? Alionipa barua mimi namuelewa na namjua mwanzo mwisho. Na wewe ndo mshenga? Sinaniona baba na kofia juu hiyo. Lakini si unajua kwa binti yangu ni mjamzito. Na mpaka muda huu tunahangaika. Hatumjui aliyompa ujauzito ni nani. Hatujamkamata, hatujamtia mikononi mwetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sasa. Wewe twende serikali za mitaa, wewe utakuwa shahidi namba moja katika hii kesi. Hili swala la ujauzito mimi sijaambiwa. Mimi kama mshenga nimefuatwa nje kuleta barua hapa binti yako aposwe. Hii kesi wewe utakuwa shahidi namba moja. Msiniletee ujinga bwana. Wewe utakuwa shahidi namba moja. Ah, mimi sio nilompa binti yako ujauzito. Mimi mshenga maarufu hapa kijijini hapa. Ah, sasa wewe unamjua leo kupa barua? Na wewe ndio umejizatiti kuja kwangu? Wewe ndio hodari? Jemedari kidume, dume la mbegu. Haina. Unaniletea yesterday. Umekuja nyumbani kwangu na kuja kuniletea yesterday, unaniletea ujana wa kipumbavu. Wewe tulia tu ongea na. Tulia basi bwana. Ngoja basi bwana. Au sina bien tulia bwana. Tulia kachukua. Ngoja basi kwanza. Wewe umekuja kufuta ridha. Sipo kuja kufuta ridha. Ngoja basi kwanza bwana mkojani. Mimi nimekuja hapa kutaka ridha. Kama masuala yenyewe na mlolongo sio kwa mwenyekiti tena. Mimi naomba bora bwana mkojani uniruhusu. Nirudi nyumbani. Nikuruhusu eh? Nirudi nyumbani. Ah, vizuri. Mkojani? Subiri basi kwanza. Wewe unataka nikuruhusu? Mimi uniruhusu tu nikuruhusu. Mbona mambo ya migambo ya nini tena hayo? Nani nimekuja hapa mimi? Yaani unanivuruga kabisa. Unanivuruga. Yaani vile nilivyotegemea imekuja tofauti kabisa. Yaani hata akili yangu hapa sasa inaenda mbio. Ah, umekwaje mzee? Kushindwa katika sakata lolote mtu unaweza ukawa umeshindwa. Ndio maana ngaja kukuambia hapa kama mimi nimefanyaje nimeshindwa sakatali kwa sababu kama ningeshindwa kujielezea vizuri leo mimi nisingerudi. Kwa hiyo nimekuja kukufikishia ujumbe huu, unaona nataka kujifanya unamumkali kama vile umenituma kwa rais hivi. Ni mwanangu eboya sana. Asante. Yaani wewe ni boya kwa sababu gani? Ilikuwa ni shundogo tu afu tushaipanga vizuri. Kwani maadili ni nini? Ile ni mission nimekupa. Afu wewe una wasiwasi gani katua ni mshenga umepeleka tu kauli pale? Umeona bwana? Wewe mshenga ameulizwa bwana mimba hii ni ya nani? Waambie bwana mimba hii ya Mambwende na huyo Mambwende anataka kumuoa huyu binti. Umeona bwana? Usikilize. Hapo kwenye mimba kwanza hapo ndio ulipochanganyikiwa na kuvuruga. Kwa sababu hicho kiumbe cha nyeki kilichotiwa ujauzito kidogodogo. Eh? Alafu mimi yani kama ningeshindwa kujielezea vizuri tu nisingerudi kwa sababu wale wazazi wake jinsi nilivyowaona tu. Yaani mtihani. Sasa unakwenda tu unanituma katika nyusho za ajabu ajabu. Ukipata michongo ya hela mimi uje kunifikishia. Mabaraka kama hapa unataka tukalale wote. Segelea au sio? Mdogo wapi yule umemjua kama mdogo yule? Yule mdogo yule. Yule mdogo ila kunengeneka kwani mnatafuta matatizo? Mmekaanga mbui huko peke yenu. Sasa hivi sasa mnataka kunitafunisha na mimi. Bwana mdogo. Mambo yako ya kunitafutia mabalaa mimi sitaki. Kama una issue zingine za hela nipe. Issue hii mimi nimeshindwa. Bwana mkojani, nimekuita hapa kwa ajili ya
kusamalize kwa lile swala ambalo tunalitafutia ufumbuzi kuhusiana na Zawadi. Zawadi nimeongea naye kwa kina, kwa marefu na mapana. Ameniambia kwamba yuko radhi kusema nani aliyempa ujauzito huo. Kwa ndo maana kwa heshima na taadhima nikajaribu nikuite wewe baba. Kae na mama pale na mimi mjomba nikiwepo hapa tumsikie yeye mwenyewe akituambia kiunaga ubaga, who is giving that pregnant in that stomach. Kwa hiyo baba ndo maana upo hapa na mama upo. Kwa hiyo Zawadi, kama tulivyozungumza, so please please call me. Usiniangushe. Sawa. Utakufanya kitu kibaya chochote. Useme ukweli wako. Haya, welcome. Baba. Mama. Ankali. Potenzi. Hush. Shikao baba. Marabu jambo. Sijambo. Yaani leo yani nimeamka kama mwili vile sio wangu. Ah, see. Eh, sasa wewe bwana unatakiwa leo uende shamba. Kama unavyojua leo mimi nimeamka vibaya, siwezi kwenda kulima saa hizi na mamako ameenda kumwangalia mgonjwa hospitali. Atarudi mchana au jioni. Sasa nilikuwa nataka kwamba wewe leo uache hapo mambo yako yote ukakae shamba ulime kule. Sawa? Baba, mimi siwezi kulima. Unasemaje? Siwezi kulima. Ila kula. Kwa hiyo kulima na uwezi, kula unaweza, si ndio? Wewe mpumbavu nini wewe? Mimi babako nalima, mama yako yule pale analima. Japo nampenda mke wangu analima yule. Babu yangu, bibi zangu wote wanalima. Wewe unawezaje usilime wewe? Eh? Si nimi. Tupa mke chini huko. Ala? Kulima uwezi, uwezi kulima nini wewe? Mpumbavu kabisa. Uwezi kulima, kula unaweza? Eh? Ingia ndani kachukua jembe, kachukua jembe na maji ya kunywa pia vile ubebe huko. Wewe vipi bwana? Hivi una akili kweli hapa? Kabisa nakwambia mimi siwezi kulima eti. Habari yako bwana? Salama salama ndugu. Karibu. Eti siwezi kulima. Wewe si utoke fanya haraka. Nitakutandika bakora wewe. Oh! Wewe kumbe tamaa shetani yangu mapema ya sasa yainuke. Shauri yako. Baba mimi nenda shambani. Ah, sawa kalime. Anza mlaba kule chini saa. Mlaba chini kwenye maji maji kule. Tupande maharage haraka haraka. Kelele tunakuwa. Sawa. Mimi sio baba yako. Mimi ni muuaji. Unaelewa? Yaani nakuchinja sasa hivi. Sasa hivi nakuchinja na kutoa utumbo. Unaelewa sura? Utaongoza njia ambayo mimi nataka, sawa? Nenda kwenye kichaka kile. Wapita hapa.
Zawadi. Kwanza naomba nikupongeze. Naomba nikupongeze sana. Yaani umekuwa mwanamke mtamu sana. Sawa? Wewe umekuwa mwanamke mzuri sana. Hapo umekuwa mfuta machozi. Mfuta machozi yako bwana. Usilie. Hapo umekuwa. Sawa? Ila naomba nikuhusie kitu. Yaani Zawadi. Ili nini? Nipanga eh? Basi usilazimishe mpanga hili likate shingo yako. Endapo nikihisi au kusikia yeyote amesikia siri hii, nakuwa. Hii ni siri yangu mimi na yako tu, sawa? Hata mama yako asijue. Umenielewa? Jibu unanielewa? Ndio. Mimi ni muuaji. Wewe vipi? Mbona tapika? Tumbo la nyuma. Jamani. Umeza muda mrefu? Mm. Mamako yupo? Mama hayupo. Hayupo? Mm. Okay, safi sana. Sasa sikia nikwambie. Nikiwa kama mzazi, wewe ni mjamzito. Baba mimi na ujauzito? Eh, wewe ni mjamzito. Na endapo itakuwa ni ujauzito, basi mimi nitakuwa sababu ya kuwa mjamzito. Nisikize vizuri usijibujibu. Sio unakuja kwa huko sasa atajuaje sababu mpaka umpaambiwa. Na maanisha hivi kwamba hii ni mimba. Sasa yani sikia. Tulia. Nilikwambia mimi ni nani? Tulia vizuri basi. Mimi nani? Muuaji. Sasa mimi ni muuaji kweli. Nimeua watu wengi sana. Sawa? Nimepika supu watu wengi sana. Yaani nimestaafu kuwa mimi miaka mitano iliyopita. Sawa? Sasa usitake wewe kwa sababu ya kunikumbusha mimi nikuchinje. Mimi nakuchinja na kukatakata na kufukia chooni. Unaniona vizuri? Au nikuue sasa hivi? Usiniue, sitamwambia yoyote. Umwambie mtu eh? Unaniahidi? Sitaki mtu yeyote ajue kwamba mimi nilitembea na wewe. Nitakuua. Mbaya hiyo. I say. Ndugu wangu Zinduna, umenifurahisha sana sana. Nikupongeze kwa hilo. Kwa sababu kitendo cha kuomba talaka kwa mumeo pasipo kushauriwa na mtu yoyote wala kumshirikisha mtu ni kitendo cha kijasiri sana. Niseme umegundua viovu vya mumeo alivyovifanya. Na ni kitendo cha unyama sana. Yaani mwanamume baba wa kumlelea mtoto wako anakwenda kumbaka mtoto huyo huyo. Hapo amekosea. Na mimi kwa upande wangu nasema kwamba umenipa chance ya kufuatilia hii kesi sasa kiundani ndani. Welcome home. Welcome mom. Hapa ni nyumbani kwako. Hongera sana. Sawa kaka. Yaani swala hilo la kuomba talaka mimi mwenyewe nimeamua kwa moyo wangu. Ila kaka, unajua namchukia sana mume wangu, tena sana. Alafu kaka yangu, naomba unisamee kwa sababu nimekuja kukuongozea tena hapa mzigo. Na imenibidi nifanye hivyo kwa sababu hapa kwetu mimi ningefanyaje? Wewe mdogo wangu, hii ni nyumba yetu. Ni nyumba yako, ni nyumba yangu. Masaa 24 kama zanati au kituo cha polisi kidogo. Hapa unaingia, sawa? Nikikukataa mimi kwa sababu una hili tatizo lililotokea mimi nitaonekana na dhambi, nitaonekana mbaya. Lazima nikupokee, eh?
hapa nyumbani kwako kila kitu chako kiko vile vile. Tena nikupongeze sana kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kuondoka kwako kule umefanya Mwaruvanda anakwenda kuteketea katika mikono ya serikali kwenye haki zote za msingi. Amembaka mwanae. Tena bora tange kuoko kwingine. Tuseme tu hiyo kwingine achana nako. Ni mtoto wake wa kumlelea anambaka. Yaani hii anapotea. Na hii kesi nimeongea na mwenyekiti inahamishwa katika kijiji hiki inapelekwa wilayani. Kule wilayani kule huyu bwana hata kama akikataa. Kuna vipimo maalum vinaitwa banjuka tu. Tukirudi katika lugha ya Kiingereza vinaitwa DNA. Atakutwa na hatia moja kwa moja anaingia katika maudhui ya kesi ya ubakaji. Wenyewe wanasema to raping this student of woman. Yani amembaka mwanamke mdogo ambaye ni mwanafunzi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hapa lazima atatulipa fidia. Na kesi yeye lazima aende jela. Unaliangaliaje hili? Tatizo gani ndugu yangu? Ah, bwana we. Ah. Yaani mimi hata sielewi za siku lakini. Ndugu yangu, sivyo nilivyokuzoea. Unaonekana akili yako haiko sawa kabisa. Unawaza vitu gani? Hebu funga vifungo vyako. Eh? Funga vifungo vyako vizuri vya shati. Ha? Vifungo? Da. Yaani ndugu yangu, yaani mimi mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa, naona kabisa ninapoelekea huko. Hii dunia naiona chungu. Yaani nitatamani ardhi ipasuke ifanye puf niingie ndani kwa sababu mambo yanakuwa mazito kuliko hata umri wangu. Najuta. Una maana gani kusema hivyo? Ah bwana. Mimi mpaka sasa hivi uje mke wangu umeachana naye. Oh, mke wangu hataki hata kunisikia kaondoka kilazima. Kila nikimbembeleza na lile swala yule binti yule limekuwa zito kiasi kwamba sasa hivi kila mtu analivalia njuga. Yani mimi nipotee kabisa kwenye ulimwengu huu. Nashindwa kuelewa kwamba kwa nini wanakosa utu hata kidogo wa kuwa na mimi kushirikiana hata kimawazo. Unajua Mwaruvanda? Labda upande wa mjomba wao wanasemaje? Eh. Huyo mjomba ndo kabisa ileweki yani kama analipwa mshahara mimi kunipoteza. Yani wamelivalia njuga ya jomba wote upande wa kule yani wamevalia njuga kiasi kwamba mimi nashindwa kujua nifanyeje ndugu yangu. Kweli una haki ya kuchanganyikiwa. Lakini labda nikupe moyo kama swaiba wangu wa karibu. Upasi kuvunjika moyo kama mtoto wa kiume. Hebu jaribu kwanza kuwa na moyo wa uvumilivu. Alafu kuwa ni mtu wa kupokea matatizo. Kwa sababu hakuna matatizo ambayo yasiyotatuliwa. Kila tatizo huwa lina mwisho wake. Wazo langu ambalo nalifikiria mpaka sasa hivi, kwa nini tusiende kwa babake na tukazungumza naye? Ah! Sasa naanza kupata kitu kichwani. Bwana unajua ungenishauri muda mrefu. Mambo yake kama angekuwa ameisha. Yaani hapo kuna kitu umenikumbusha kiasi kwamba unaviona ule mzee anaweza akatuelewa vizuri ule. Eh, lakini sasa usifikirie tu hilo kama tunaweza tukaenda na hiyo pesa akatuelewa. Uwezi jua moyo wake unafikiria vipi kuhusiana na mtoto wake kwa sababu hatujui mapenzi aliyoyaandaa kwa mtoto wake kwa baadaye. Mbali na hilo, ninachokifikiria mimi, tuanze kwanza kwa wataalamu. Hata kwa ganga wake dawa za kishirikina anaweza katusaidia tukafunga hata ile mizizi ya maneno upande wa mjomba kwa sababu kama tatizo lipo kwa mjomba uwezi jua anaweza kaja akamjaza mzazi upande wa baba akashindwa kuelewa. Kweli wataalamu wanakuwa wanaifunga kabisa na kesikeso wanazifunga zote hizi. Bwana bwana wewe siku zote ulikupo wapi? Unajua kumbe Mungu ndio maana kanikutanisha na wewe rafiki yangu. Umenishauri kitu najiona binadamu mwingine najiona nimezaliwa upya. Bwana asante sana ndugu yangu. Sana ndugu yangu. Yaani kidogo napata amani. Sawa.